Kwingineko ni kwamba wengi walemavu katika kaunti ya West Pokot huishilia kufichwa majumbani na hawajawahi kuonekana hadharani. Haya yalibainika kwenye hafla ya maadhimisho ya siku ya walemavu, huku mtindo huu ukihusishwa na itikadi za kijamii zinazowanyima walemavu wengi nafasi ya masomo na hata misaada mingine ambayo ingeboresha maisha yao. Wakazi wa West Pokot hujivunia utamaduni wao ikiwemo maisha ya ufugaji. Lakini kudumisha haki za walemavu imekuwa changamoto. Hali hii huzidisha unyanyapaa dhidi ya walemavu katika eneo hili. Huyu hapa mwakilishi wa wakfu wa Netherlands Harambee. Kama una ulemavu wote ni kama kitu ambacho labda ni laana. Kwa hivyo watu wengine wanaona afadhali hata sikia census unauliza hakuna mwingine na kumbe labda kuna mtu huko. Robert Kisaka anaelezea yanayowakumba walemavu eneo hili. Pokot County ni kama bado tunajificha kidogo, hatujajulikana kama tupo. Tunaonekana mabarabarani na labda njiani. Lakini kwa manyumba tumefichwa. Waziri wa utamaduni, michezo na masuala ya kijamii wa kaunti ya West Pokot, Rhoda Rotino, ameratibu hatua za serikali yake kurekebisha hali ikiwemo ufadhili wa elimu na nafasi za kazi. We are ready to work with the disabled as individuals and we are ready even to include them in every department and everything that they need because we know that we are actually serious on the provision of the constitution. Takwimu za shirika la utafiti wa watu wenye ulemavu nchini Kenya zinaashiria kwamba 4.6% ya Wakenya wana ulemavu wa aina moja au nyingine. Hali hii huwanyima nafasi za kuboresha maisha haswa kupitia elimu. Na wazazi wenye watoto pia nataka kuwashukuru kwa ku make sure ya kwamba hamufichi watoto nyumbani bali mnawaleta mbele ili wakuje wapate elimu. Kwenye hafla hiyo mjini Kapenguria, walemavu walipokea vifaa vya kurahisisha maisha ikiwemo mikongojo. Lakini hali ngumu ya kimazingira na umaskini vinazidi kufanya hali kuwa ngumu zaidi kwa walemavu hususan mashambani. Mark Namaswa, KTN Leo.